maneno jameni? Basi mimi nimefika hapa Nairobi siku ya leo tena kwa sababu leo ya Nairobi County nyuma sana hali ya kusoma. Tumekuwa na upungufu wa madarasa, tumekuwa na upungufu wa walimu, na ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya serikali kuongezea ile ya CDF. Tumejenga madarasa mpya 800 hapa Nairobi County, na leo nimefika hapa Kawangware kufungua madarasa 10 mpya. Tulikuwa na madarasa 15 tulikuja tukafungua mwaka uliopita. This year tumeongeza madarasa mengine 10. Watoto wa hapa Kawangware sasa wako na nafasi ya kusoma. Kwa wale walimu tuliajiri mwaka huu, tumeongeza walimu 1000 hapa Nairobi County. Na ndio sababu hapa Kawangware Januari hii tumeongeza walimu 6 wa JSS. Ndio watoto wa Kawangware, wa Dagoretti North, wa Nairobi wapate mahali ya kusoma na wawe na walimu wa kutosha. Nyinyi mnanielewa jameni? Sikizeni ndugu zangu. Elimu ni kitu ya muhimu sana Kenya. Na mimi nilisema wakati wa 2022 tulikuwa na matatizo mengi kwa mambo ya elimu. Kukuwa na walimu ya kutosha. CBC ilikuwa na matatizo. Mambo ya funding ya university ilikuwa na matatizo. Haya matatizo yote CBC tumenyorosha. Walimu tumewaajiri 1100, madarasa tumejenga 1023, na funding model ya university tumetengeneza mpya. Now we can say confidently, is footing not just in Nairobi but in the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwashukuru wote ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma. Jambo la pili, mimi nimefika hapa Nairobi leo kwa sababu ya mambo ya afya. Pale Mutuini tumekuja kutengeneza mambo ya level 5 hospital ya sehemu hii, na tumekubaliana ya kwamba kila mwananchi ajisajili kwa SHA, ndio tuhakikishe hakuna mwananchi tena anauza mali yake ama anaangaishwa na bili ya hospitali. Bili ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA na SHIF na PHC, kwa sababu dunia ya Kenya tumesema hatutaki mambo ya ubaguzi. Afya ya kila mwananchi ni haki yake ya kikatiba. Hatuwezi kukubali ya kwamba afya iwe ni starehe ya matajiri. Hapana. Afya ni haki ya kila mwananchi. Hata yule yako chini tunataka aende hospitali atibiwe na serikali igharamie gharama ya matibabu pale hospitalini. Kawangware hoye! Kawangware hoye! Mimi niliwaambia hii Nairobi tutaipangia vizuri. Sasa tumekubaliana na county government ya kwamba ili kubadilisha Nairobi tuondoe barabara ya matope. Pia tumekubaliana, tumeandikiana mkataba na tumekubaliana tunajenga barabara kilomita 200 mpya hapa Nairobi. Na hiyo kazi inaanza immediately, ili tuhakikisha kwamba Nairobi is a city that we can all be proud of. Tumekubaliana sehemu nyingi ya Nairobi bado iko giza. Tumeweka mpango ya mataa 50,000 mpya tuweke lighting hapa Nairobi City. Tumekubaliana mambo ya takataka, tukusanye takataka yote. Estates zetu zimejaa takataka, na ndio tumekubaliana na governor, not in the interest of the governor, not in the interest of the president, not in the interest of the national government or county government, in the interest of the people of the great city of Nairobi. Hiyo ndio kazi tunataka tufanye tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi niliwaambia
vijana wa hapa Nairobi tutawapanga na ajira. Vijana muko? Mbona sikii sauti ya vijana wa Nairobi? Vijana muko? Sikizeni vijana. Kwa muda mrefu wanasiasa waliona vijana kama bloggers. Wanasiasa waliona vijana kama watu wa kuendelea na kuwafanyia fujo na kuwapigia fususela na kuwapigia makofi. Lakini tumesema hawa vijana are the greatest resource we have as a nation. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kamili ya kupanga ajira ya hawa vijana. Hapa Nairobi peke yake tuko na vijana 45,000 wanafanya kazi Climate Works. Tuko na vijana wameandikwa na county government wanafanya jeshi ya Green Army. Tuko hapa na vijana wanafanya kazi kwa affordable housing. Tuko na vijana wanatusaidia kujenga masoko. Tuko na vijana wanatusaidia kujenga hostels. Hapa Nairobi peke yake tuko na vijana 85,000 ambao hawakuwa wanafanya kazi 2 years ago. Today they are working. Na mimi nataka niwaeleze vijana wa Nairobi, mambo ni kujituma my friends. Vijana wa Nairobi mnisikie, mambo ni kujituma bwana. Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani wewe my friend. Mambo ni kufanya nini? Mambo ni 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 kujituma. Unanielewa? Sikia bwana. Pale Climate Works iko nafasi ya ajira. Pale kwa affordable housing iko nafasi ya ajira. Pale kwa ujenzi wa soko iko nafasi ya ajira. Pale kwa digital hub iko nafasi ya ajira. Pale kwa export of labor iko nafasi ya ajira. Pale kwa Nyota iko nafasi ya biashara. Wewe ujitume. Mnanisikia my friends? Wewe kwani unafikiri kazi itakuja kukutafuta kwa bedi yako? Si kila mtu lazima ajitume. Si kila mtu lazima ajitume. Vijana wa Nairobi mtajituma. Vijana wa Nairobi mtajituma. Hebu nione wale vijana wanasema watajituma. Bwana. Msikubali hao watu watuletee siasa bure. Siasa ya kusema wewe ni Mkikuyu, sijui wewe ni Mluya, sijui wewe ni Mkalenjin, sijui wewe ni ile. Sisi tunataka kuambia hao watu, wacheni kutusumbua na ukabila, sisi ni wa Kenya. Wawache kutusumbua na ukabila, sisi ni wa Kenya. Ama ni aje my friends? Tuambiaje hao watu? Wawache kutusumbua, sisi ni wawache kutusumbua. Wawache kutusumbua na ukabila. Sisi ni wa Kenya. Wangapi wanasema sisi ni wa Kenya? Si ndio? Hawa watu niliwaeleza. Hawa majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Hawajui vile mashule inajengwa. Hawajui vile barabara inajengwa. Hawajui vile affordable housing inajengwa. Hawajui vile soko inajengwa. Hawa jamaa hawana agenda. Hawa jamaa hawana sera. Hawa jamaa hawana mpango. Hawa jamaa hawana maono. Ni kweli ama si kweli? Kama wangekuwa na maono wangetueleza. Lakini kwa sababu hawana maono, kazi yao ni kusema ati wanataka ati mambo ya William Ruto. Mimi nataka niwaambie William Ruto ni mtu bwana. Si sera, si mpango, si agenda, si plan. Ama namna gani? Nyinyi tunaelewana? Hao watu wanashindana na mtu. Kenya sio maneno ya watu. And I am telling them, simple minds like you guys discuss individuals like William Ruto. Serious minds like us discuss ideas and agendas and a program to transform the nation. That is the difference. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya wale jamaa na sisi. Wale jamaa mpango hawana. Maono hawana. Sera hawana. Mpango hawana. Agenda hata akili. Sasa hiyo maneno. Tuko pamoja. Niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametueleza ni nini wanataka kufanyia Kenya? Sasa kazi yao ni kusema sisi. Sisi wa kabila hii, sisi wa kabila hii, sisi wa kabila hii. Sisi tunawaambia mnatuchosha na ukabila, sisi ni wa Kenya bana. Ama namna gani? Wacheni hizo zenu.
mtuambie sera ama namna gani? Na hawa jamaa unajua wamekubali. We must give it to them. Wamekubali hawana sera. Wamekubali hawana agenda. Wamekubali hawana maono. Ati ile kitu wako nayo, wako na shida na William Ruto. Mimi nataka niwaambie, kama mko na shida na William Ruto, mimi na nyinyi tutasotiana mahali ingine. Hawa wananchi wa Kenya wanataka kujua mambo yao. Wanataka kujua barabara, wanataka kujua stima, wanataka kujua maji, wanataka mpango, wanataka sera, wanataka mutaratara, wanataka kujua Kenya itabadilika namna gani. Kawangware hoye! Kawangware hoye! Mimi nawauliza, mimi nimesema natengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na ndio tulikubaliana na sisi watu wa UDA na ndugu zetu wa ODM, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based. Nyinyi watu wa Kawangware, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane. Hapo kwa broad based tutengeneze serikali ya Wakenya wote, serikali bila ubaguzi, serikali bila ukabila, serikali bila ubaguzi, serikali bila chuki, serikali bila migawanyiko. Wangapi wanasema tuungane pamoja jameni, tutengeneze serikali ya Kenya? Wakenya hoye! Kawangware hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kawangware tusiendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale jamaa bila akili, wale jamaa bila sera, wale jamaa bila mpango, chuma chao kimotoni. Tutawamalizia asubuhi na mapema, kwa sababu Kenya inataka mpango. Sababu hiyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi niliwaeleza tutajenga Talanta, mjaona. Niliwaeleza ya kwamba tutajenga Talanta, mmeiona ama mjaiona? Sasa leo tumetangaza ujenzi wa airport mpya leo. Na hiyo airport itaanza kujengwa kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Ndio tuwe na international airport mpya hapa Nairobi, ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Dunia hii, mimi nataka niseme asante sana. Mimi nawahakikishia watu wa Nairobi, hii Singapore tunaanza na Nairobi. Muko kitu kimoja. Wangapi wanasema tuungane jameni Nairobi? Wacha nimuite gavana wetu, Gavana Johnson Sakaja atusalimie. Haya, Kawangware wapi mboksi ya rais? Wapi mboksi ya rais? Kawangware! Rais Ruto! Mama Biti Selachi! Your Excellency, nakushukuru sana kwa sababu tangu ugatuzi uanze, tangu Kenya ianze, hakuna rais ambaye ameshikilia Nairobi kama Rais William Ruto. Wapi makofi ya rais wetu William Ruto? Na rais, vile tumesema, unavyozidi kuongeza madarasa, mimi naongeza chakula ya watoto wetu. Kila siku watoto wetu wakule na shilingi 5, kila siku shilingi 5 kwa mashule zote. Your Excellency, juzi hapa tumefanya public participation. Tukauliza wananchi, serikali ya Nairobi na serikali kuu ishirikiane ama isishirikiane? Mimi niko na bilioni 40. Rais ameniongezea ingine 80. Si ningekuwa mjinga nikikataa pesa zaidi? Wangapi mnakubalia tushirikiane na rais wetu? Tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Situbaki pamoja na rais? Situshikane na rais wetu? Na mimi nawaambia hapa, watu wa Nairobi wanataka siwa itengenezwe. Wanataka maji kuje imefika hapa kutoka kwa barabara. Wanataka watoto wao wapate chakula. Wanataka madawa kwa hospitali. Hiyo ndio sababu tunashirikiana na tutaendelea kushirikiana na rais wetu, kwa sababu Rais Ruto ni 2 term. Mungu awabariki, tunawapenda sana na Walombo tu. Weka mawe!
Kawangware oye! Kawangware oye! Rais, tembea Nairobi, tembea Nairobi. Watu wanakupenda na wamekubali tusafiri pamoja. Hizi kazi ambayo unafanya watu wengine wanafikiria ni mchezo. Hapa mbele register itatoka, kila mtu ataonyesha kazi yake. Utasimama pale Talanta, usimame kila pahali. Nairobi, wapi tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais. Asanteni sana, Mungu awabariki. Aya, wanadago, wanadago! Dago! Muko poa? Mumemwona Mheshimiwa Rais? Tunatembea safari na yeye. Haya, nipatie tutam ya Mheshimiwa Rais, tutam, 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 tutam. Hapo ndio tuko Mheshimiwa Rais, mahali baba alituacha, hapo ndani ya Broadbase. Hawa vijana ni wako na wimbo wako Filipo, nitapelekea Mheshimiwa Rais hiyo wimbo ya tutam. Relax. Asante. Aya, njogu kuja. Nairobi oye! Nairobi oye! Tunashukuru President, tuko pamoja. Wapi Mbox za President? Wapi tutam? Tutam! Na ODM oye! ODM oye! UDA oye! Tuko pamoja! 2027 Nairobi County! Tuko hapo ndani! Mungu awabariki! His Excellency the President, I want to tell you that today we had a parliamentary group meeting of ODM. Tumesikizana, we have debated, and we have agreed that we are coming in full. Fungua mlango! Wewe fungua mlango! Wewe fungua mlango kwa ODM! ODM! Tumekuja full! Thank you very much. Thank you very much. Yes. Kawangware oye! Kawangware oye! Nairobi oye! Sasa Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Nairobi tunashukuru sana kwa safari ya Singapore. Nairobi lazima iongoze ikiwa mbele. Na hawa vijana wote wa Nairobi, hawa warembo wote wa Nairobi wanataka maendeleo ianzie hapa Nairobi. Mimi peke yangu ndio mbunge amechaguliwa independent hapa Nairobi mzima, na nimesema tutaungana tubadilishe Nairobi pamoja. Mbarikiwe sana. Kawangware oye! Kawangware mjambo! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutembea hapa mara ya pili. Tunasema ni asante kwa sababu ya kutujengea hizi classrooms. Mheshimiwa Rais, hapa Dagoretti mimi ndio mwenyekiti wa chama cha UDA. Na niko na delegates wetu hapa wote wale ambao wamekuja kukukaribisha. Na vile vile tuko na chairman wa ODM katika area yetu ya Dagoretti. Tunasema asante na Mungu akubariki. Kawangware! Kawangware! Your Excellency, you are overworking. Na sisi hapa Nairobi tutakusupport. Sababu tunataka maendeleo ifike hapa ground. Hebu nione Kawangware, tutam rais. Na mimi nitakuwa hapo kama Mama County, Nairobi County. Asante sana.
Watu wa Kawangware hamjambo. Mheshimiwa Rais ni mheshimiwa ambaye power yake inaonekana. Power ya kutengeneza mashule, power ya kutengeneza hospitali, power ya kuongeza capitation. Wale wapinzani power yao ni power ya tumbo, power ya ukabila. Tuzidi kushirikia William Ruto kusonga mbele. Mama Nairobi, Mama Mutinda. Aya, Harambee! Harambee! Leo tuko Dago. Wangapi wanasema William Samoei Ruto 2 term? Tukiangalia vizuri, rais amefungua mambo ya housing, ameleta maneno ya shule, kila kitu kinatengenezwa, barabara ziko shwari. Kwa hivyo tunasema 2027 William Samoei Ruto ni 2 term. Na mimi Mama County naitwa Senator Kwamboka aka Mama Koroga, Brufen ya Nairobi. Tuko na MCS wetu, wapigeni makofi. Tuko na viongozi wengine wengi. Watu wa Dagoreti, mimi nataka niseme asanteni sana. Watu wa Kawangware, mimi nataka niseme asante sana. Mjue mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. God bless you, the great people to North. Asanteni sana watu wa Kawangware, nawapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much.